Pai tei pade tu kono mi moja na daga poko kuka ka banya kai ko ni kisha asara judicial yetu wamekuwa kwa contest ya kushindana na kupimana kupimana nguvu na parliament ya sefiti. Tuko na bill kama ya NHIF ambayo ilikuwa social insurance health fund, ilikuwa na nia ya kupega USC kuwa affordable kwa kila Mkenya. Mtu mwenye anaketi pale judicial, mwenye ana mgonjwa kwa hospitali yenye anaangaika kupata pesa ya matibabu, anaenda kwenda kupiga hiyo bill. Plan ya house ambao wetu wengi wanaishi kwa manyumba mbaya na vijana wetu hawana ajira, mtu mwenye ameketi kule judiciary anaenda kufika yale bili, sababu anataka kuonyesha sisi ya kwamba hapo tuko executive. Sisi pia paja tuko na mtu mmoja tulipewa yule bunge ya kutengeneza budget, na bwana chair ya budget, nataka nikuombe tunapotengeneza budget inakuja hii judiciary inataka kutia, tunakata budget yao yote mpaka wanapata baiskeli kwa kutembea. Unajua kwamba maisha ya watu wagonjwa ina maana, kama vile yao na hiyo magari yao iko na AC iko na maana, na hiyo manyumba yao iko na AC iko na maana. Maisha ya kijana ana kazi iko na maana, kama vile yeye mwenyewe anapatia medical cover. Mkenya yote anahitaji kupewa medical cover. Hiyo budget yao wakukataa kutii na kusikiza maneno. Hii mwezi wa pili tunaenda the sample ya budget meeting, na tuko na nguvu tulipewa pia kikatiba ya kugawa pesa ya Kenya na chama chetu hapa hapa, tunyonge hiyo budget yao yote, kwa kuwa wanaomba maji na kutembea na miguu, ndio wajue vile Wakenya wana kasi wanaishi.